katika project ile kwa Zesty ilikuwa ni ngoma gani nisikumbuki miaka kama mitatu hivi? Ilikuwa 2014. 2014. 2014 ile nilipata mabalaa fulani hivyo. Nilipata mabalaa, nilipata nadhani nakumbuka siku kuna nioji na mafua. Nikaja nikapata balaa kubwa sana mbele. Hivi ile ndio imeleta tatizo la jicho? Yeah. Ilikuaje? Wanasema kambaku tu iliko mashu. Yani kambaku ni vitu gani? Kitu nyama za pua zikuwa. Nyama ya pua ikomani na kuja mbako ni jicho? Unajua wanasema group langu la damu dhaifu. Okay. Umeona? Wanasema group langu la damu dhaifu, kwa hiyo nikipata tatizo linashambulia zaidi kuliko mtu mwingine. Do? Kwa hiyo na hiyo nyama za pua nakimbilia kwenye koo, masikio au macho. Kwao mimi nimechagua macho. Imechagua kwenye macho. Ya, kwa hivyo yani ni vitu tu ambavyo vinahitaji ujue tatizo lilikuja taratibu kwa nichukulia hizo. Kwa hiyo ilikuwa kubwa, kwa litaondoka taratibu pia. Ila tu ni gharama nyingi sana tatumia. Gharama sana. Kwa hiyo hapo jicho unaona kama kawaida. Ila kwa shida. Yaani no. Yaani mzima, yani sio jicho, tatizo pua. Infection tu. Infection. Okay. Alafu najua kwamba yani mzima kabisa kama mtu mwingine. Sema tu. Unajua una kama kuna nyama fulani imetoka hivi kwenye jicho. No. Pua sio jicho. Pua. Yeah. Pua. Eti kangangania jicho. Labda hiyo miwani imemchanganya. Ungevua kidogo. Bado sina confidence ya kuvua. Sijakaa vizuri bado. Hajakaa vizuri. No. Kwenye jicho Spencer alipata tatizo pia. Yaani hivi unajua mafua yale nini, yani nyama za pua anasema nini? Kwa infection kuna uchafu unaingia kwenye macho. Kwa hiyo jicho linataka haitaki shida, linakaa mbali. Kwa hiyo linapozidi kama unaona kama linavimba hivi kidogo, kwa hiyo linakaa linakimbia uchafu. Haitaki uchafu. Kwa hiyo yani matibabu ni mengi. Niko na maela mengi ukienda India fast. Rudi fast. By the way, pole mzazi. Mimi aliniambia Dully Sykes mara mwisho alikuwa Ramadhani ya mwaka juzi hivi nadhani, akaniambia bwana anaenda Muhimbili, sio maana kumuona Spence kafanya operation. Muona bwana vitu kama hizo. Mimi niseme kitu kimoja kwamba namshukuru sana bro Dully, unajua. Mtu ambaye yuko na mimi karibu sana. Okay. Muona kikazi nipo naye karibu. Ungegeuka kwa hivyo uangalie mic vizuri. Okay. Hapa naipata fresh. Niko naye karibu, nimeumwa, nimelala Muhimbili, katika wanamuziki pekee ambao nimewaona. Ni Dully Sykes na Toxic Star. Hakuna mwanamuziki yoyote ambaye sema basi Spence anaumwa hata yani mpaka leo. Swali nalojiuliza, sije kuona mtoto huja kunitazama kama au taarifa alikwaje hapa? Hamna sojua. Ah? Hakuna sojua. Yaani wote wanajua. Mfano kama tatizo nilopata mimi alipata Rich Marionse. Yule Marionse. Naye alipata tatizo kama langu la nyama pua akavimba. Yaani kama mimi tu. Ila ile kushoto mikulia. Kwa hiyo ni tatizo ambalo nini lipo. Okay. Ya, kwa hiyo maana ni muda mwingi tunapigiana simu tunaulizana vipi? Yeye alifanya operation, alilazwa, yeye alivimba uso mzima. Do. Amelazwa pale lakini akapona fresh, ana at least. Sasa mimi nafikiria nishafanya surgery ya kwanza ya pua. Yeah. Nataka nifanye tena surgery ya pili. Yeah. Naifikiria, unajua babu kuna kusaini kufa na kupona. Inshallah. Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi mzazi. Inshallah. Mungu atakufanyia wepesi Spence, wala usijali wala nini. Okay. Bwana Salim, mimi Spence namfahamu muda mrefu. Unajua mimi nimesoma Ilala Kasulu, Spence ni mtoto wa Ilala pale. Yeah. Okay. Semen hizo bishoya yani le, bisho. Lakini paka sasa hivi unajua ni muda mrefu ila paka sasa hivi bado bisho. Bisho. Mimi mtu fulani normal tu. Kwa hiyo sasa hivi umeamua kurudi sasa rasmi kwenye game. Unajua kwanza mimi babangu yani wazazi wangu wote wana muziki. Yeah. Mimi nimezaliwa kwenye familia ya wana muziki. Baba zangu, babangu mimi kapiga msondo. Unajua kwa enzi ya miaka 80 mpaka 90 ukipiga msondo kama anavyozungumzia Wasafi King Music. Yaani kama mfano. Yaani vitu kama hivyo. Ah, kwa hiyo mimi nimezaliwa kwenye muziki. Na watu wanashindwa kuelewa kuna kitu kimoja. Mimi waganeza akasimama hata miaka mitatu. Na lipea tu labda kitu changu fana jinsi na mapungufu fulani. Unaona? Nikirekodi naishia tu kuweka ndani. Umeona? Na lipea sauti yangu nini. Hata ukinisikia sasa hivi ninavyoimba kwenye ukinisikia kwenye ayaya na ukinisikia kwenye nyimbo nyingine. Unaweza kujua watu wao tofauti. Alafu pia kwa sababu sijui ni wanasema ni kuna mtu aliniita mie Everest. Umeona? Ameni kwa sababu mimi na rap naimba, nafanya mwandishi, mwandaji wa muziki. Yaani mimi na makorokoro mengi ukinijua, si mambo ya video production, ni mtundo mambo entertainment yote kwa kichwani. Mungu tukanijalia hiyo. Napenda kujifunza. Umeona? Kwa hiyo hivyo na hizo taaluma zangu zimesaidia watu wengi mpaka sasa hivi. Hizo hizo. Kwa sababu ukiangalia mfano dancing, mimi nilianza kuimba kabla ya kucheza, lakini baada ya kucheza Dully alinichukua kama kunichukua mwanamuziki wake. Yeah, kama dancer. Sifa zamani. No, kuimba. Kuimba, okay. Yeah. Sababu Ilala pale ilikuwa napendwa. Hamna mtu anayependwa Ilala ninaweza kusema kama mimi. Okay. Yaani ni hiyo iko. Hiyo mpaka sasa hivi. Mpaka leo. Yaani hakuna mwanamuziki aliyekutokea Ilala akapendwa kama mimi. Hata bro Dully anatoka Ilala wanamheshimu.
wanamuona ni legend, umeona? Wanamuona legend, kuna Chid Benz, lakini kuna ile kwa sababu mimi nimekaa sana mtaani. Yeah. Nimeacha vipaji vingi mtaani, kwa kuna ile heshima naipata. Yeah. Kwa mfano, kama ama dancer wanacheza siku kwa Vanessa kwenye Yokote, wale nimewachukua tu kwenye marusha leo mtaani nikawachukua. Nikamwambia wewe njoo, kwa wanakatazwa, wasiende kucheza. Mimi na nini? Eh? Wengine kwaanza mipira kama cricket, wengine wapi nimewachukua, lakini leo ameenda Ulaya, mimi sije kwenda Ulaya. Umeona? Naona tu kwenye TV. Yaani nina Mungu amenijalia na mkono fulani nikifanya kitu. Nikichukua kitu kinakuwa kikubwa sana. Okay. Ndio kama alivyotutolea mfano producer Leo kwamba ulikuwa mbele alafu Alikiba yuko nyuma. Kwa hiyo inawezekana pia Alikiba amepitia kwenye mkono wako. Ali ni mtu ambaye Ali yeye alikuwa shanza kuza kutoa nyimbo. Mimi ni kwa ile mtoto wa mtaani, tunaanza kurekodi nyimbo. Yaani sina management, niko tu mwenyewe na Asu, lakini nina jina kubwa sana Dar es Salaam. Yaani utaambia nini watu Dar es Salaam na spins kwamba nilikuwa freestyler. Enzi ya 05. Yeah, 05. Nilikuwa na Blue Baisa kwa kundi moja. Yaani kama unavyoona mguu wa kulia na kushoto ndio mimi niko na Blue, tuko hivyo. Tushaso sana. Ushaona? Kuna maana kwamba Blue alipotoka akaniacha mimi pale. Mimi kanda na vijana. Kwa hiyo alikuwa ananiona ile bilikana wapi nafanya ma freestyle nini nashinda watu wananipenda. Naona alivutiwa akaona kwamba huyu bwana ana kiwango fulani cha muziki akikipenda. Ndipo akanitafuta kwenye Cinderella. Na alitumia muda mwingi sana kunishawishi kuimba kwa sababu nilikuwa kwamba naona kwamba Ali mbona kashaanza kuwa maarufu fulani mimi ni kumtaani. Mimi nitatoka kweli hapa. Yaani sasa mimi nitamsaidia nini? Sababu alikuwa ana changamoto zaweza kuonekana sio msanii mzuri, kwa nasema kakoma uso, anaimba vibaya. Umeona? Alikuwa na changamoto hizo salama kipindi kile salama alikuwa anamwambia sio msanii gani? Sio vitu gani? Hata mimi zazia zikuwa sasa huyu kweli hata huko kote mimi nitaweza. Na Ali alikuwa amepewa option kwamba hivi atoe nyimbo ya mwisho. Ikifeli do anaiko pembeni anakuja kuimbe, lakini nimekataliwa. Ngambia okay basi mimi siko ni kwa mashindano ya freestyle, ni kwa nishapumzika sababu mimi nikipiga freestyle leo wenzangu mtashindana nusu robo, si mtoano mimi nasikia chana kumbezizo bala. Mimi nimeacha kuchana, nimeacha sababu nimeshakuwa spanyota wa kwanza Tanzania ni sisi. Mimi ongelea michano ndipo tulichukuliwa. Umeona? Kwa hiyo Ali akaniambia siku hiyo tusha rekodi ule wimbo. Hata ulimbo ulikuwa unaonaga mbaya. Sababu nilipiga kama mimi Cinderella nilipiga freestyle kama freestyle tu kila anapokuona. Napokuona moyo unazima nakumbuka tukigoma. Nakosa raha mwenyewe si unaniona. Ila Cinderella kapoza moyo kuchukua. Niliandika kabarua. Unajua nikatidididi kichwangu fast naandika. Umeona? Nikaandika tunga rekodi haraka. Kwa hata Ali tukisikiza ulimbo mimi na yeye tunaona mbaya, tukaambia uimbo urudiwe. Yeah. Kwa hofu ya Ali abidi atoe nyimbo tatu. Okay. Akatoa kuna yatima, toa sina makmuga na ile Cinderella. Lakini akaambia sasa hii ngoma yetu tuimbe leo. Alikuwa na HK. Alimweka pembeni. Mimi nikamwambia basi poa. Usijali mimi nikamfuata Kizo bwana hivi. Akaambia basi poa spin simba. Sasa unajua hata watu bilikana zoko nakuja kuniona mimi. Naona furahi kuniona mimi. Basi kunda pale ndio hiyo nyimbo anamwambia ndugu yangu hiyo ya Bongo Records nilirekodi sija kutoa sababu pia aliweka sana mpaka style ya muziki ilikwisha. Ikawa tu napigwa ilikuwa pigwa tu same nyingine. Umeona? Nikamwambia DJ kapiga kambia umepeka CD kapeleka. Nikaimba mimi robo verse kama nionyeshe tu nataka kuimba afu nikakata kambia DJ akapiga Cinderella. Ana unavopigwa Mungu. Nyimbo tunaiona mbaya. Yaani lakini ndio nyimbo wakati tunapiga ile nyimbo imefika nusu watu wanashangilia sana. Watu wameshangilia sana. Sasa mimi verse yangu nimeshaisahau. Mbona nimeisahau bwana? Sijui naimba nini. Kwa ile uliniahidi mapenzi ni kweli yule. Naimba tu kweli. So kila nikanamuunya hivi. Watu rudia basi ndio nyimbo kama maarufu bwana. Paka leo. Kwa Kiba kupanda stage. Nilikuwa nani nikamuita ndo tukaimba basi baada hapo kwa wiki ijayo turudie basi ndo nyimbo ikawa Okay, tuzungumzie project mpya ambayo imekuleta Ben. Hii project mpya nimeona kuna Suki pale, Suki Beat na kama hizo. Kuna Suki Beat, kuna Yaga. Unajua katika maisha mimi napenda sana kutoa chance kwa watu. Chance hiyo vipi? Suki ni mtu wa zamani, long time anafanya. Mwana si Suki. Nasema kuna mtu huko kunaitwa mtu anaimba raga mafia tu Yaga man. Okay. Yaga vibes. Unajua mimi zamani nilimchukua Gaude Ude marehemu. Nikampeleka Shalobalo. Yeah. Na ilikuwa tu nyimbo
Mimi ndani katika mtu ambaye sijaumbwa na choyo, mimi sina choyo. Yeah. Yaani ungekuwa na talent, kwa nini ukae mtaani na kuchukua na kusogeza hata kama ina channel ndogo. Yeah. Ile ile channel yangu ndogo na kusukuma na kusukumiza watu wengi. Haya kama kina darasa wote asiwe na nani. Wote nimesukumiza, hawa kina sheta wote nimesukumiza. Umeelewa? Yeah. Yaani mimi sinaga choyo na mtu na sinaga hiyo. Yaani Mungu kaniumba sina roho mbaya. Yaani Mungu kaniumba hivyo. Na na madhaifu yangu pia sikatai. Kwa hiyo nilipomchukua Deuli akafaa vizuri, kaandika maiti sisi wangu kina Jido kina nani. Leo hii nakuletea mtoto wa Yaga. Yaga vibes ukimsikia. Kaongezeka vitu. Unasema pato ranking au nani? Hatari. Asa itambulishe nyimbo kwa Tanzania tuisikie. Yeah, okay. Nyimbo inaitwa Sete, imefanyika chini ya producer Suki. Kuna Yaga vibes na Spin Seseme ambaye sasa hivi inaitwa Seseme. Au sio? Au sio bwana Sete? Sete. Emma Masai ambaye amekuja na Spin. Sasa Spin si kwa kumalizia malizia. Track mpya tumeipata. Video ile. Video yake inabidi iwe kali, unajua sasa hivi watu wanafaa video kali sana. Yeah. Uzuri kwamba anajaribu kuongea na ma director. Kuna director anaitwa Jafet. Okay. Uzuri na pia kuna ma director kadhaa. Umeona, lakini kwa sababu Jafet shafanya video yangu moja inaitwa Teamo, hiyo iko chini ya Misifas. Okay. Video moja kali sana. Yeah. Nadhani hiyo project itatoka baada ya mwezi wa Ramadhani kidogo kisogea. Okay. Kwa sababu tumetoa hii audio inabidi iende nayo na tuna deni ya video. Kwa hiyo video yake na nadhani tunaangalia tunafanya kitu gani. Yeah. Yeah, tunaweza je kufanya kweli kitu ambacho kizuri mtu kimletea sasa hivi mtu hataki masiara. Yeah. Yeah. I don't know that seems